Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na katika video hii ya leo kuna kitu kinaitwa kama annotation tools. Tutakwenda kuangalia ni kitu gani katika video hii, lakini kabla ya kuingia huko niweze kukumbushia tu video iliyopita tuliweza kufahamishana namna gani ya kuplay presentation yetu ikiwa tayari tumeshaiandaa na tunahitaji kufanya presentation katika ile audience ambayo tumeikusanya kwa muda ule, na tunahitaji kuwaonesha hicho ambacho tumekiandaa ama kupresent kitu fulani. Tuliweza kuoneshana katika video iliyopita, lakini kwa kukazia katika video ile iliyopita tuliweza kufahamishana vitu hivi viwili, lakini kuna kitu ambacho nilikisahau kuweza kukuonesha ambacho nitahitaji kukuonesha kabla kuingia katika kitu ambacho tutakwenda kujifunza leo. So kitu chenyewe ni huku chini kabisa, kuna hii slide show. Katika video iliyopita tuliweza kuangalia namna gani ya kuweka slide show kwa kupitia katika hii tabu ya slide show na kuona from beginning na from current slide, namna ya kuplay presentation yako. Lakini pia una uwezo wa kutumia huku chini uka click hapo katika hii inosomeka slide show, na moja kwa moja presentation yako itaanza kuplay kama hivi unavyoona ya kwangu ina play hapa. So kitu ambacho leo video hii tutakwenda kufahamishana ni annotation tools. Na annotation tools ninayoongelea ni hizi huku tools za chini, ambapo ni hii kuna kama alama ya peni ama penseli hivi, ukiklik unaletewa hapa vitu ambavyo vinapatikana ndani yake. Sasa vitu hivi ndivyo ambavyo nahitaji kuweza kufahamisha leo katika video hii. Kwa hiyo moja kwa moja nitatafuta mimi slide ambayo acha niitumie kuweza kufahamishia. Nitachukua slide hii, nitakuja hapa katika hii annotation tools yangu, nita click, then tuanze kufahamishana kimoja baada ya kingine. Kwanza kuna hii lesser point. Sometimes presentation zako zitahitaji wewe mwenyewe uweze kuingiliana nazo, interactivity, kuweza kuwaonesha wale watazamaji kile ambacho unakiongelea kwa mfano. Kwa hiyo una uwezo kuchagua hii lesser pointer, ukaona point sasa hivi naongelea kitu fulani, kwa hiyo unawaonesha watu ni hichi, picha hii ndio ambayo itakwenda kufanya hivi, unawaelezea. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hii just inaenda kuonesha tu ile sehemu ambayo unaiongelea kwa muda huo katika presentation yako, kitu kama hicho. Okay? Then ukiachilia hiyo, tukija tena hapa, nikiklik na moja kwa moja kuna pen, nikiselect pen, unaona imekuja kama kidoto hivi. Ikiwa hapa nina uwezo sasa wa kuandika kama ilivyo kazi ya pen, na uwezo wa kuandika. Kwa mfano unaelezea ukiwa unaishi unatakiwa kwanza uwe na ndoto. Kwa hiyo hapo unaenda unaizungushia mfano ili neno dream. Okay? Then baada ya kuwa na ndoto unatakiwa uamini katika hiyo ndoto yako. Umeona? Then ukishaamini unatakiwa uikamilishe hiyo ndoto yako. So una uwezo kutumia pen kuweza kudraw katika hiyo presentation yako na kuweza kuwavutia wale audience wako concentrate hapo tu katika presentation yako. Unaweza kutumia hizi kama hii pen ukaweza kufanya hivyo. Pia tukija tena katika tools zetu huku kuna highlight. Highlight pia una uwezo wa kuhighlight, mfano uka highlight neno hii dream, uka highlight pengine insert picture huku, pengine ndio unaelezea, una highlights kama hivi, kitu kama hicho. Nadhani unanielewa kile ambacho nakusudia na wapi ambapo utaenda kutumia hizi annotation tools. Kwa hiyo una uwezo kuchagua rangi hapa, sio lazima utumie rangi ya manjano. Unaweza kuchagua rangi hapa chini. Pia kuna eraser, unahitaji kufuta, tayari ume highlight, umeandika, unahitaji kufuta. Just kwa kuklik tu ile sehemu ambayo umeandika, ume highlight na ukaweza kufuta kama hivi unavyoona. Pia kuna hii ya mwisho, eraser all ink on a slide. Unahitaji kufuta zote katika slide yako, pengine umeshaiandika, umeshaonesha vitu vingi, umeshatumia pen, umeshachora chora slide yako na unahitaji irudi kama mwanzo. Kwa kuklik tu hapo katika eraser all katika slide yako, basi itaenda kufuta. Hiyo ndo annotation tools katika slide show yako, katika presentation yako wakati una play, the way ambavyo zitakusaidia wewe kuweza kuinteract na hizo slide presentation zako. So asante sana, nadhani leo katika video hii tuishie hapa tu. Just nilihitaji kuweza kuonesha tu hizo annotation tools ambazo utaweza kutumia na zitakusaidia wewe wakati unafanya presentation yako. So kama kuna swali lolote, kuna sehemu ambayo nimekuacha ama hujanielewa vizuri, unaweza kuweka comment katika sehemu ya comment, na pia usisahau kusubscribe channel yangu, na tukutane katika video ambayo itafuata. Asante sana.